Sherehe za uwekaji wa jiwe la msingi chuo cha mafunzo ya uhamiaji Kitogani mkoa wa Kusini Unguja, makamu wa pili wa Rais Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema malengo ya chuo cha uhamiaji yanatakiwa kufanikisha ili kuleta matunda. Akizungumza na vyombo mbalimbali vya habari na wananchi huko Paje mkoa wa Kusini Unguja, amesema chuo hicho kinatakiwa kutoa mafunzo ya uweledi wa hali ya juu ili kuongeza hadhi kwa ukanda na kimataifa. Watendaji wa idara ya uhamiaji Tanzania kwa ujumla tumekuwa tukishirikiana nao katika maeneo mengi, na kwa hakika idara yetu hii inaendelea kufanya kazi nzuri na kutufanya Tanzania tuweko katika ramani njema na mashirikiano mazuri ya uhamiaji kikanda na kimataifa. Na wasihi kuendeleza juhudi hizo na kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama dhidi ya wahamiaji haramu na vile vile wageni wetu wanaoingia na kutoka wanaendelea kufurahia huduma zetu kupitia mifumo ya kidijitali ili kurahisisha utoaji wa huduma. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kushirikiana nanyi na kuhakikisha masuala ya uhamiaji na mipaka ya nchi yetu inaendelea kuwa salama wakati wote. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kauli mbiu ya miaka 62 ya Mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964 inasema amani na mshikamano ndio silaha ya maendeleo yetu, mapinduzi daima. Kauli mbiu hii inatukumbusha kwamba suala la kudumisha amani katika nchi yetu ni wajibu wa kila mwananchi, kwani bila ya amani nchi yetu haiwezi kupiga hatua yoyote ile ya maendeleo. Sambamba na hayo, Kamishna General Tanzania Mheshimiwa Anna Peter Makalala amesema serikali imetenga pesa kwa ajili ya maendeleo kwa kujenga chuo cha mafunzo ya uhamiaji, kwani unaongeza kasi za mafunzo kwa idara zote pamoja na kuendeleza shughuli za uongozi. Uanzishwaji wa chuo hiki cha uhamiaji ambacho ni cha kwanza hapa Zanzibar umelenga kuongeza kasi ya utoaji wa mafunzo kwa maafisa na askari waliopo kazini katika nyanja zote. Idara kupitia chuo hiki itahakikisha watumishi wanapata fursa ya kujiendeleza kitaaluma, ikiwemo sheria, tehama, utawala na uendeshaji wa shughuli za uongozi. Aidha, suala la kuimarisha mafunzo ya askari wa majini kama vile kuzamia na kuogelea kupitia wenzetu wa kikosi cha KMKM itaendelea kuipa kipaumbele. Jengo la ukumbi, jengo la wafanyakazi, nyumba ya mkuu wa chuo na eneo la kukusanyikia parade area. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutoa haki kwa viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Daktari Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, kwamba idara ya uhamiaji itaendelea kusimamia miradi yote ya maendeleo kwa weledi, uadilifu na kwa kuzingatia muda uliopangwa. Aidha, tunaahidi kuyatunza mambo haya ipasavyo.